ni kupita mtaa kwa mtaa na kuangalia wateja, ili nikipata wateja niweze kusambaza bidhaa zangu, sababu tembea tembea tu ndani ya mtaa alafu nikiwa sina mambo ya maana ya kufanya, ili kwanza niingie mtaa kwa mtaa ili niweze kusambaza bidhaa zangu vizuri. Sasa hapa niende huku huku. Hapa niingie road ya hivi kwanza. Sasa safi sana, nimekutana na nyinyi sasa. Mimi ni mfanyabiashara kutoka katika kampuni ya hapo kwa hapo. Nikiwa na bidhaa nzuri kabisa. Hapo kwa hapo ninaweza nikauliza mna shingapi? Biashara yenyewe tujue biashara gani, unaweza kutangazia wewe biashara yangu nzuri nzuri, biashara gani zenyewe tuangalie. Kuhusu hilo usijali kijana. Biashara ambazo ninauza hapo kwa hapo, yani papo kwa papo wanaita. Ni biashara kama viatu, pia chupi za watoto na chupi za wakubwa na undersipa. Biashara naofanya kama hiyo. Sasa unatangazia wote wewe, si chupi si nini, sasa ndugu yangu sisi tunavaa, sisi tunavaa bikini. Hilo sio tatizo, ila natangaza biashara kwamba kampuni kutoka hapo kwa hapo imeleta bidhaa nzuri. Kwani wewe unauza bia? Bia hamna. Ila nina kampuni na vitu kama hivi. Wow! Vitu kama hivi. Wow, nguo special, nguo kali kabisa. Vitu kama hivi. Umesema chupi hizi chupi? Zipo ndani. Zipo ndani. Kwa biashara watu wazione. Kuna jipya. Hamna cha biashara, hamna cha nini, hizi suruali ni za kwako mwenyewe, nenda kavae. Hii suruali ni ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo nenda kavae. Endelea na safari zako. Sasa bro, biashara unajua kutangaza nini? Biashara tunazitoa watu kama tunaziona. Huyu jamaa wapi? Kuna kamba ya mtu ukakuta kaanika. Dada ngoja ngoja kwanza. Na wewe blaza vipi hapa? Asha umesikia? Siku nyingine ujifunze. Usabia, usabia. Usabia, usabia. Usabia, usabia. Haya bwana, wewe nenda bwana. Ndio, usabia. Bwana, kuna moto hapa. Wewe kaka. Sisa. Ngoja kwanza wewe. Ngoja kwanza. Ningoje nini? Unajua kwanza? Kwa mimi yani. Wewe hizo nguo umeiba tena kwenye kamba ya mtu. Achana na nguo bwana. Mimi siwezi kununua nguo kama hizo. Wewe ni tapeli moja kwa moja. Ngoja ngoja kwanza. Kuhusu nguo, achana na nguo. Au vipi? Mimi bwana, kwanza hizi nguo nilikuwa nazuga. Lakini ile nguo yangu ilikuwa ni wewe. No. Kampuni hapo kwa hapo imeniagiza kwamba nikuchukue wewe. Unaona? Afu mambo yaende mwelele mwelele. Mambo vipi? Hii kweli ndo balaa. Hii ndo Bongo Dar es Salaam. Sasa sawa, washanizingua. Haiwezekani. Kwa hiyo biashara ni aje? Hapana, nitaenda hata siku nyingine, sehemu nyingine pia nitafanya biashara.